Sasa akitaka upande kwa mto yote atangoa yote na mimi najua iko kwa mto kama mto. Sawa. Baada kupata ripoti kutokana na mambo ya nyumba kumi, huu mradi wa nyumba kumi nimeshukuru umeweza kuzaa hii matunda kuonesha faida ya nyumba kumi. Leo tumeweza kushika kupata bangi mingi sana ambayo imepandwa kando kando ya mto wa Ngong River. Kwa hakika hizi bangi ndio zinasababisha sana mambo ya usalama. Vijana wakishafuta ndomi bangi, huwa akili yao wanaona wanasema roho iko juu. Wanaweza fanya chochote. Hata wakishika bunduki ama nini, wanaenda kufanya uhalifu. Kwa hivyo nimeshukuru sana wale wananchi wa eneo hii wa nyumba kumi wanaotupatia hizi habari. Na ningependa pia kusisitiza kwa wengine watupe habari kama hizi, na tutafaulu kuweka nchi yetu na amani na kupigana na madawa ya kulevya.